and gentlemen, nawakaribisha tena zaidi katika sehemu hii ya Vuna TV. Vuna TV ni sehemu katika YouTube channel yetu ambapo tunaweka vipindi ambavyo vinakuhusu wewe ambaye ni mtazamaji wetu wa daima. Na ni asante sana kwa sababu katika vipindi ambavyo vimepita umepata kuwasiliana pamoja nasi, umepata kushiriki pamoja na wengine ili kuhakikisha kwamba ujumbe huu umeenea na kupita nyanja ambazo zilikuwa zinastahili. Pia vile vile katika Vuna TV tunakuagiza ama tunakuomba ili uweze kukubali, yani you like, share na uweze kusubscribe kama ilivyo desturi. Langu jina wananiita John Ogoi, sijui wewe unalijua lipi, na hivyo basi katika sehemu hii tutakapokuwa tunaandamana itakuwa ni bora zaidi uweze kumfahamu mgeni wetu. Lakini kabla ya kuweza kumfahamu mgeni wetu itakulazimu uweze kujua ni kwa nini niko na mgeni. Leo tunaenda kuzungumzia swala nyeti kabisa. Most of the time we don't talk about sex. Hatuzungumzii kuhusiana na ngono. Kama tutazungumzia kuhusiana na ngono italazimu basi tumtaje mwanamume ama mwanamke ili kuweza kuleta ile dhana kamilifu ya ngono, yani sex. Leo mgeni ambaye nitakayezungumza na yeye ni mjuzi, anaelewa mambo haya ya kuhusiana na reproductive health na vile vile sexual health, ambaye ataenda kutuzungumzia zaidi kuhusiana na swala hilo zima. Na hivyo kabla niweze kuendelea mbele, ningependa kumwalika aweze kukusalimia na aweze kukujulisha majina yako yake. Asante sana John kwa mwaliko wako. Nimefurahi sana kuwa hapa. Wapenzi watazamaji, majina yangu ni Damaris Juma. Mimi kwanza ni mwanafunzi chuo kikuu cha Kisii University. I'm doing my second degree public health. Pia mimi ni advocate wa human rights, sana sana haki za wanawake. Tatu, mimi ni mwenyekiti wa Maisha Youth Kisii chapter. Maisha Youth ni muungano wa vijana Kenya nzima chini ya NAC, National AIDS Control Council. Kazi yetu ni empower adolescents and young people na make sure kila mtu amepewa information kuhusu HIV and AIDS, sexual reproductive health, na pia anakuwa economically empowered. Wow. Asante sana. Karibu. Kuna jambo ambalo limenigusa hivyo kwamba usiwe na tatizo kuzungumza Kiingereza, usiwe na tatizo. Umesema Maisha Youth Organization ni chapter, ni kitu kikubwa. It's a big organization. And Kisii chapter is a small entity in the big organization. Maisha Youth, Maisha Youth is a program under the National AIDS Control Council. National AIDS Control Council. Maisha Youth bring together all youths in Kenya, and we have departments in every county. Right. In the 47 counties. In the 47 counties, we were trained five people from every county. Tumekuwa trained jinsi tunavyofikisha information kwa grassroots in the communities. So Maisha Youth is a national body, lakini Kisii is a chapter in Maisha Youth. Wonderful. Umegusia kidogo kuhusiana na namna ambavyo mliweza kutengwa baada ya you were trained, then you were given an opportunity to share the information to the grassroots. Na mbeleni you had spoken about you are a professional in community health. Yeah, in advocating for the rights of the girl child. Yes. And to be specific, sexual reproductive health. Yes. Yeah. Kabla tuingie pale, I wanted to know, umesema kwamba this is your second degree. The first one, it was about? No, I'm doing I'm a second year student. Sorry. Okay. Ni sawa. Tunasonga vizuri naona. What is your aim? Mnatazamia nini kabla niweze kuintroduce topics zangu leo? Kusudi lenu kama Maisha Youth. Kusudi letu, lengo kuu la NAC ni ku-eliminate stigma against HIV and AIDS. Na tukizungumzia kumaliza stigma ya HIV and AIDS, tunaongelea pia make sure HIV cases zina reduce in Kenya. Sasa sisi kama Maisha Youth, unajua the population data shows that youth the leading team in HIV cases, like the highest rates of
cases of HIV recorded ni ya youth, adolescents and young people. Sasa sisi kama Maisha Youth chapters, unajua ukitumia youth mwenzako, mimi na age-mate mwenzangu nimwambie by the way unajua kuna ukimwi na even ndo unaweza izuia, atanisikiza sana kuliko mzazi akija kuniambia tumia condom, umefika hii level unaweza fanya ngono, tumia na unaweza pata ugonjwa, tumia condom. Unaona? So lengo kuu la Maisha Youth ni sisi kuwafikia vijana wenzetu, tuwafundishe kuhusu ugonjwa wa ukimwi. Alafu vijana pia we are the largest population in Kenya. So if we tell youth let us eliminate stigma against HIV and AIDS, tutakuwa tumesaidia Kenya nzima. Kwa sababu kijana anaweza educate mtu yoyote. Alright, kwa sababu wana nguvu. Now that takes me direct kwa yale ambayo ningetaka tuzungumzie leo. Nimeona hivi juzi mmekuwa na hafla, you had an event ambayo ilikuwa inagusia mambo na ngono na kuwagusia vijana. Na swali ambalo nataka tuanzie, labda hata kama ni chanzo tu. Je, watu wanazungumzia ngono? Do we talk about sex? Labda pia nikukumbushe hii wiki nzima imekuwa Sexual Reproductive Health Week 2021. Watu wengi hawaizungumzii sababu watu wengi hawajui, like wanaogopa kuongelea mambo na ngono. Sasa alafu tukisema Sexual Reproductive Health, watu wengi tunadhania kuwa ni mambo ya ngono peke yake. So hii wiki nzima tumekuwa sisi kama Maisha Youth Kisii chapter tumekuwa tuna educate, tunaelimisha kila mtu kwa jamii kuhusu sexual consent and sexual harassment. Alright. Tunapoenda kuingia pale, ningetaka tu tugusie hapo. We want to talk about sex. Mmeweza kuwafikia lengo la kuzungumza, sababu najua wazazi wengi, asilimia kubwa haizungumzii kuhusiana na ngono, na hata zaidi vijana pia vile vile hawazungumzii kuhusiana na ngono. Kile ambacho wanazungumzia ni kutaka kutenda, ila hawazungumzii namna ngono ilivyo. Do we talk about sex? Na hiyo ni changamoto kubwa. Tulipokuwa tunapangia SRH Week 2021, tulikuwa tunaangalia our objective, tunaweza fanya nini kwa hii wiki ku-involve people on matters sexual reproductive health. Tukafikia kwa objective ya wacha tufundishe kila mtu kuzungumzia kuhusu ngono na mtu yoyote ile, usiogope, just talk about people, because the major number one problem affecting us in everything, we don't have enough information. The lack of information has really costed us. Yeah, information. That's why we don't have information about sex. Ndo maana tuna mimba za mapema, ndo maana HIV cases ziko high, ndo maana watu wengi wameishia kwenda unsafe abortions, ndo maana watu wanakufa, ndo maana hizo shida zote around sexual reproductive health zipo. Sasa sisi information ndio watu hawana, just vile umesema, watu hawataki kuzungumzia ngono. Ndio maana sisi tumesema kama Maisha Youth, let us talk about sex to people, let us train them. Takwimu zinaonyesha asilimia kubwa ni ile ambayo haizungumzii. Mfano mtoto kwa mzazi kwa mtoto, asilimia kwa 10 wazazi 4 wanazungumzia kuhusiana na ngono. Hii ni takwimu. Ni utafiti umefanyika. Only 4 out of 10 parents can openly talk about sex na watoto wao. How kama nyinyi Maisha Youth, je, hili ni jambo la kweli ambalo linafaa kuigwa? Je, ni vizuri wazazi wazungumzie ngono na watoto wao? Mwenzangu, acha nikwambie, mimi nimelelewa na wazazi wangu hivi tangu nikuwe mdogo hadi nilivyo sasa hivi ya sexual reproductive health advocate. But no single day mamangu amenikalisha chini akaniambia this is sex, it is done this way, na we bado ni mdogo, inafaa ifanyike at this age. Na anajua out of 10 kids wenye wameambiwa, ukienda shule na uulize wazazi, watu wengi sana waulize, wewe nani alikufunza mambo na sex, ama ulisikia wapi kuhusu sex? Utasikia labda ni shuleni, ama labda ni youth wenyewe walikaa pamoja wakaanza kuongea, those peers or teachers waliwafunza, ama kanisani, ama kwenye mtandao, lakini wazazi wengi hawazungumzii kuhusu ngono. Kuna kasumba ambayo inajitokeza kwamba kuzungumza na juu ya ngono ndio kunafanya watu wanajifunza ngono. Talking about sex pushes youth to have sex.
Mimi I don't agree with that. I think ukizungumzia leo ukuje uniambie kuna kitu inaitwa sex. Sex ni poa sana, lakini pia iko na effects zake ukiwa mtoto. Kwa mtu mzima ni sawa. Ni sawa. Na mimi kama youth uniambie unanifunza sasa, mimi sina information yoyote, unanifunza. Ukinifunza uniambie ukifanya sex sahi kama ungali mdogo, hizi ndio itakuwa madhara yake. Umenifunza, nimejua. The moment I have information, it's now me to decide whether I'm going to do it or not. Alright. Sasa ukikuwa na information, it's good for you to make a decision. But kama hauna, unaamua kuchukua mkondo. Yeah. Either utende ama usitende. Ndio. Kwa hivyo kazi kubwa ya watu ambao tunaita Maisha Youth, hapo ndio wamekita mzizi. Wanasema sasa, let's educate our youth. Let's educate everybody. Give information. Yeah. Juzi wiki iliyopita tulikuwa tuna distribute reflector shirts to boda in Ogembo. Sasa changamoto kubwa niligundua, tulikuwa tunawafunza kutumia mipira ya kondomu, alafu pia tunawaambia nenda mkapimwe HIV, you know your status. Kwa sababu changamoto yenye tulipata tukiwa field ni kuwa nobody has information on HIV. Inafaa uende upimwe mara ngapi, inafaa utumie mpira moja mara ngapi. Watu hawana information, lakini wakipewa hiyo information wanaweza saidika sana. So mimi jambo kubwa, or what drives me is that I've learned that some people, mtu ukimpea hiyo information ataitumia sana. Sasa sisi kama Maisha Youth, wacha tutumie hiyo, wacha tuwape information, ni wewe mwenyewe kuamua sasa. Uamuzi wewe wa mtu binafsi. Na je, vile mmekuwa mkizungumza, how do people respond? Are people receptive about sex? Well, yeah. How do they respond? The last 3 days we've been doing it on social media, and we have been recording numbers. Mtu akikuwa interested to participate in our session, una sign on a link, and I can tell you our target number was 500. Sasa hivi vile tunaongea we are at 706. Wonderful. Yeah, people want to learn every day. We had a Zoom meeting today with the NAC team and everybody around Kenya, and we were discussing, and youths were joining, wanafurahi, wanasema this is a very interesting topic. I happened to join one that was, is it yesterday? Yeah. It was, I think, yesterday. Yeah, and, yesterday. Yes, and I saw quite a number of youth who were there and the engagement that was being done. But my question now, I want to narrow it down to individuals. Have you been able to identify reasons as to why we remain adamant hatutaki kupata ule ujumbe? Because I think it is something that is building over a time. That ukimzungumzia, nakumbuka wakati tulilelewa sio wakati huu. Wakati ule ngono inazungumziwa huko. Lakini sasa inaletwa kwenye meza zetu za vyakula, kwenye televisheni, kwenye simu, tukipita barabarani. Kwa nini unadhani watu wengi hawataki kuzungumzia ngono? Kwa sababu vile umesema kitambo haikuwa inazungumzwa sana, alafu sasa hivi ndio imetokea, so it's something new to people. Mtu anashangaa kwani kitu inaongelewa aje, na kitambo ilikuwa inafichwa, mbona sasa inaongelewa? The same to mimi, ukinipeleka kwa mzazi wangu sasa hivi, I'll not be comfortable talking to her or him about sex. Sababu kitambo watu hawako wanaongea na wazazi wao hivyo. Sasa hata ukianza kuintroduce hivi ina sound new to everybody. Sababu pana watu hata wameingia kwenye ndoa. People are married and they have never spoken about their sex life. Sex life. Yeah. Now that one drives me to another point of je, ni umri upi ambao tunafaa kuketi tuzungumzie kuhusiana na ngono? Labda niseme mimi siku moja nitakuwa mzazi. Mimi si mzazi kwa sasa, lakini mimi husema hivi jambo moja. Mtoto wangu atakapozaliwa alafu afike hiyo nini ananiuliza, "Mom, mimi nilitoka wapi?" Labda ni hapo nitaanza kumwambia pale alitoka. Nikiambia mtoto wangu nilikununua kwa ndege, of which watu wengi wanasema ni kwamba watoto wengi wamenunuliwa kwenye supermarket. Inaanza na hapo hivyo ndio tunaanza kulenga story na sex. But mtoto akizaliwa hivi na kuulize, "Mom, nilitoka wapi?" Naambia nilitoka kwa tumbo.
kutoka kwa tumbo. Na umwachie tu hapo hivyo. Siku nyingine pia atakuuliza, "Mam, niliingia aje kwa tumbo yako?" Na umueleze, atakuwa ameendelea kukua polepole, pia akikutana na watu kwa hivyo atakuuliza. Lakini tukiendelea kuwaficha ndio italeta shida hata zaidi. Ndio hatutawahi ongelea sex kabisa. Alright. Mpenzi mtazamaji wa Vuna TV, kumbuka hapa ndipo tunayazungumzia maneno haya kuhusiana na ngono, na pia vile vile kuweza kuhakikisha kwamba umepata ujumbe ambao unakufaa zaidi tunapozungumzia hii reproductive health. Kumbuka kwamba tunazidi kuzungumza na Damaris Juma ambaye ni msimamizi katika kikundi kizima cha Maisha Youth Organization Kisii Chapter, na vile vile ni CEO Girl Power hapa maeneo ya Kisii. Wameweza kufanya kazi kubwa sana na kuhakikisha wamepeana ujumbe ulio kabambe na mura zaidi kuhusiana na ngono. Je, nyinyi kwenu nyumbani, wewe kama mtazamaji, mnatazamia kuzungumzia kuhusiana na ngono, yani sex? Isiyo tu ni kubainisha sex ni nini. Hivyo basi taendelea kutazama katika runinga hii ya Vuna TV. Kumbuka pale YouTube utatupata kama Vuna TV, katika Twitter utatupata kama Vuna_102, na pia vile vile kwenye radio yetu ya Vuna ni Radio Vuna 102.0.